Assalamu alaikum guys, leo kuna kitu nataka tuongele na nilikuwa live leo TikTok na kuna kitu nilikuwa naambia watu na hiyo story kakati yani tu ikakatikia hapo na nilikuwa naelezea watu kuna namna ya cleanse miguu sawa, cleanse miguu peke yake. Unasema leo nataka cleanse miguu yangu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaumwa na miguu na si maumivu ya yani ya kawaida. Unaenda hospitali, unaangaliwa, hauna shida yoyote na unaumwa na miguu. Sasa hiyo tutasema ni nini? Katika hii maisha kuna vitu nyingi sana wanga tunakanyaga, kuna vitu nyingi sana wanga zinategwa kwa ardhi, kwa michanga. Tunajua kuna uchawi wa kuvukiwa chini, unaweza ukakanyaga. Kuna mtu alisema mwenye atakanyaga hii ata ndio atapata hiyo shida. Kuna hizi magonjwa za kutegwa. Unaona, kama kitambo kuna shilingi ukikuwa na boil yenye haiponangi na haiponi, ulikuwa unaambiwa finya uweke uzaa kwa hiyo kwa shilingi, alafu uende utupe mahali itaokotwa na mtu. Wewe ukishaokota basi umepeleka magonjwa kwako. So vitu kama hizi zinafanyikanga. Alafu kuna huyo mtu mwenye alikuambia hautaifika mahali fulani, hautaikanyaga mahali fulani, wewe hautaipanda ndege, hautawaikanyaga Amerika, hautawaikanyaga Qatar, hautawaikanyaga hata mahali, hata hapo tu Kenya, hata mahali popote. Kuna watu wanatuambianga hatutawaikanyaga na juu tulikanyaga mahali inawauma. So nataka kukufundisha namna ya kudetox miguu yako, at the same time tunatibu kutoa magonjwa yenye yanaonekani na magonjwa pia yenye yanaonekana. Kwa hivyo hapa ni tiba yote kamili. Na nataka tuongelee kuhusu vitu mbili. Tumesema namna ya kudetox miguu na namna ya kudetox kichwa. Miguu, nataka nikuambie kuna vitu nyingi za kudetox. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda step by step. Sawa? Video subscribe na uhit notification. Ndio hii wiki tuongelee kuhusu vitu zenye nzuri sana za kudetox miguu yako na ni nini unaweza ukaweka kwa miguu yako ndio vitu zikuende vizuri. Nataka unichukulie cinnamon. Sawa? Cinnamon. Sawa, kama utachukua cinnamon powder ni sawa juu ni miguu. Ile ya kujikilensi kwa mwili ndio utatumia cinnamon stick. Sawa. Alafu uchukue vinegar. Sawa. Hii ya miguu eka apple cider vinegar. Kwa nini? Unaona cinnamon hata ukiwa na shida ya kijini na kwa mwili yako, cinnamon yenyewe uanga ina dilute damu. Inafanyanga damu ifulo vizuri. Na jini akiingia kwa mwili yako, anaingianga kwa mishipa. Anakuingianga kwa mishipa. Duno na watu wengi wako na shida na mishipa. Mishipa ipeleki damu, watu wako na cholesterol. Cholesterol zingine si za kawaida. Mishipa inafungwa na jini unakosa kupeleka damu vizuri na vitu kama hizo. Kwa hivyo cinnamon, utachukua cinnamon either ya powder na uchukue apple cider vinegar. Sawa. Na uchukue black pepper. Na msisahau kuna pepper black, kuna pepper mara mbili. Kuna white pepper na kuna black pepper. Sawa. Nichukulie cinnamon, black pepper na apple cider vinegar. Sawa. Chukua maji warm. Alafu weka maji kwa besheni, tumbukiza miguu zako. Hii ya mguu ikue imefunikwa na maji. Sawa. Alafu weke miguu zako. Wakati uko kwa zile miguu zako, tia nia, eka maombi. Unaweza ukachukua hiyo maji before uweke kwa besheni, alafu uiombe kabla. Sawa. Kabla. Na pia inaweza ikakuwa vizuri uchukue kama uko na kitu kama glass. Sawa, uko na kibakuli kikubwa kia glass, zile mix zako kwanza uzifanyie hapo, alafu uchukue yale maji yako usomee dua, usomee maombi, utie nia. Na kama unaweza ukapata maji ya mvua, haki inaweza ikakuwa sasa the best kwa sababu maji ya mvua
ni dawa. Maji ya mvua ni dawa. Eka nia yako, ile kitu inakusumbua, ambia Mwenyezi Mungu, puliza kwa hiyo maji mara saba, eka kwa miguu. Wale walikuambia utaikanyaga mahali fulani. Wale walikuchota miguu zako, wakachota ile unauwe wa miguu, wakaenda wakafanya vitu zao wakakuharibu. Hiyo miguu yako kuuma. Juu watu wengi wanaharibiwa miguu, ndio usiweze kufanya kazi yako ya kawaida. Uumwe na miguu tu ndio usiende sokoni. Uumwe na miguu leo usifungue kibanda yako. Uumwe na mguu hata ushindwe kupanda stairs za Waiguru, ndio Waiguru tu akwambie ukimaliza contract urudi kazini. Uko mahali pazuri, unaweza atakumaliza kazi urudi tena, lakini miguu ndio zinakuuma. Unajua ni watu wangapi wameniambia wanaenda nyumbani na watarudi juu miguu imefura na miguu inaumwa, amepelekwa hospitali mpaka na Waiguru hana shida yoyote. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni magonjwa sio kwa ya kibiolojia. So hii cinnamon vinegar na black pepper eka kwa maji na uweke maji yako pale, tia nia, omba Mwenyezi Mungu. Sawa, black pepper itatoa zile, kama kuna hizo mauchawi, black pepper ni maombi. Maombi ndio inatoa, saki muone kama ati hizi vitu ndio zinatoa uchawi, maombi. Lakini hii black pepper ni nzuri. Kuna black pepper pia ukikunywa inafanya damu itembee vizuri. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ametupatia ya black na ya white? Kuna sababu. So wewe eka, omba, tia nia, ambia Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo ugumu. Alafu pia itasaidia, itasaidia mishipa yako iweze kupeleka damu vizuri. Na uchemshe hiyo black pepper ukunywe, ama ukunywe cinnamon. Sawa. Majini mnajua mashetani awapendi vitu za kuchacha. Ile apple cider vinegar unajua inachacha, ni chacha, ina iko na uchachu. Hawapendi vitu chachu. Kwa hivyo eka kwa maji. Inakusaidia magonjwa ya kisaikolojia na magonjwa sio kuwa ya kisaikolojia. Tia maombi pale. Imani iwe strong. Hiyo umedetox miguu yako, na nitakuja na vitu nyingi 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 za kudetox miguu zako ndio uanze uweze kutoa nuks. Hiyo tumemalizana ku detox miguu. Niwaguzie kidogo juu niliona watu wakiwa na tamaa sana ya kujua namna ya kudetox kichwa peke yake. Hapo umedetox miguu yako, umemaliza, umeomba, umeambia Mungu akujalie. Fanya hivyo mara saba. Kila siku siku saba. Siku saba. Na ikiambatana na maombi, utaona venye Mungu atakufanyia. Sawa? Mungu atakufanyia vizuri sana. Na ukuwe na tumafuta tuako kama tuwa olive oil, black seed, ama custard oil, ama simsim oil. Fanya, ama nazi, mafuta ya nazi. Fanyanga, jifunzangeni kuweka maombi kwa mafuta zenyu zenye mnajipaka. Unatia maombi ndio every time, hata kama una time ya kuomba, ile maombi ile mafuta yako already kuna maombi. Sawa, inakuwa tu ni mafuta ya upako, mafuta yenye umeshatia maombi. Basi unajipaka miguu zako na vitu zitakuwa sawa. Namna ya kudetox ya kukilense kichwa yako pamoja na nywele yako pamoja na hii uso, kulete mvuto na kutoa vitu zenye zimewekwa hapa kwa akili yako, umetupiwa vitu kwa akili. Namna ya kuzitoa. Vitu nimewaambia ni nyingi, kwa hivyo ukianza kuochi video tutaendelea na tutakuwa tu unajua kitu fulani unaweza ukafanya hivi, kitu fulani unaweza ukafanya hivi. Chukua hina. Na kama unaweza mkapata hina yenye ya kujichunia wewe mwenyewe ni nzuri. Either hina, andika either muhina. Muhina ni mti. Nyinyi mnajua matawi ya hina? Nyinyi mnajua ile imetengenezwa. Muhina ni matawi inatengenezwa. Chukua muhina, leo unaamua, na leo Friday inakuanga nzuri sana, inakuanga the best. Wewe mwenye unaumwa na kichwa ya kichawi, wewe mwenye unakaanga hivi wakati umeanza kuplani vitu zako vizuri, unataka kufanya vitu nzuri, kichwa inaanza kuuma, unaumwa na kichwa mpaka macho haitoki, ndio hii dawa. Chukua hina. Sawa. Ina ni dawa. Matawi ya ina, bonda, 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 bonda. Paka kwa nywele, ukue na ipake kwa nywele. Paka kwa nywele. Sawa. Funga, eka kofia, kaa. Wakati iko kwa nywele, mama suombe. Uradu, omba. Kama wewe ni Muislamu, omba, chukua Korani, soma, soma, soma. Eka visomo, eka rukia.
kwa hizi simu zimejaa na marukia. Kwa YouTube ukienda utasikiza visomo za rukia. Omba, fanya dua, enda utawadhe. Sawa, kama wewe ni Muislamu, nenda ikifika ni time ya kusala, nenda utawadhe na vitu zako kwa kichwa, jusiwa hazina uchafu, hazina najis, nenda upige ufanye udhu wako, hata before uweke unaweza ukashika udhu, endelea na kuomba, endelea na kufanya dhikri, endelea na kuomba Mwenyezi Mungu akutoe vitu zinazokusumbua kwa kichwa yako na kwa hii uso, paka hina. My friend, utakuwa mzuri, utakuwa na mvuto ujaionekana. Ambia Mwenyezi Mungu akupatie ile kitu unataka hapa kwa akili na zile vitu unataka kutolea. Kama una muhina, chukua muarubaine, the same thing. Muarubaine ni nzuri sana ya kuondoa magonjwa 40 kwa mwili, na haya magonjwa 40 ni miongoni mwa magonjwa yenye yanaonekana na yenye kutoonekana, ndio inaitwa muarubaine. Yaani siku za mwezi ni 40. Leo unaamua siku za mchawi ni 40, mutaamuka. Chukua itawata hiyo mwarubaine, ibonde paka kwa uso, paka kwa area yote. Tia nia una cleanse nywele yako. Hiyo kama hauna nini ingine, mukunazi. Mukunazi mnajua, mukunazi ni dawa nzuri, na tumekomea hapo kwa mukunazi. Ndio video isikuwe mrefu sana, tumekomea kwa mukunazi. Vitu ni nyingi mpaka kwa miguu, tutaenda tukiongea na vitu zingine uko nazo tu hapo jikoni. Unaweza ukakimbia pale kwa duka ukanunua, hapo kwa kioski, kwa kibanda ukanunua, na ukakuja ukaweka miguu zako, ukalilax, na tutaendelea kuongea. Na hata mikono zetu, hii ndio mali, hii ndio kila kitu. Tutakuja kuongea namna ya kukilense kila part ya miili yetu. Sawa, mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Usipuzie, hizi vitu ni real. Mungu ametupatia zikiwa neema. Tunakula, zinatuponya, na tunaweza tukaoga nazo. Na ndio uamini vizuri, hizi vitu zinakuanga na mvuto. Na Mungu ametia neema kwa hizi vitu. Sabuni yenye unaoganga nayo, unajua kila sabuni inakuanga na inakuanga na chumvi, na unajua inakuanga na mafuta. Unajua ni mafuta gani? Hiyo mafuta inakuanga ya nini? Na iko kwa sabuni. Eh? Ndio maana ukue na mvuto, hiyo sabuni ipendeke. Hizi majani, hizi mavitu zote ndio bado zinatengenezanga. Hizi yani tunaoga kutumia majani. Sabuni zinatengenezwa na hizo vitu. Alafu ukikuja ukiambiwa uoge, ukue na mvuto, unakataa. Eh, unaweza kaivu ukasikia wamama wamesema sabuni ya mwarubaine ni nzuri, ukioga nayo uso inakuwa mzuri, unakuwa smart. Eh, unakuwa na mvuto. Ndio maana hizi vitu ni vizuri kuoga nayo, na unatia maombi pale, kila kitu inakuwa sambaba. Guys, wacheni tufike mwisho ndio video isikuwe mrefu sana. Mbarikiwe, subscribe, hit notification, na tumeanza cleansing. So usipitwe na cleansing yoyote. Cleansing zinasaidia sana. Juu hakuna cleansing inaenda pasipo na maombi. So ukizoea kufanya cleansing, hiyo ni ibada. Juu unafanya ibada. Unaona, unaomba, unakumbuka, hey, nilikuwa natuma jitongo hapa twa mkunazi, buni tutie maombi. Unaombea mara 7, unaoga. Mwenyewe unasikia mzuri. Mzuri. Barikiwa sana.